wakikuacha bado mdogo sana walikukabidhi kwangu. Fanya haraka mwanangu. Sawa, nyanyua. Unasemaje wewe? Sasa ni chako kuni. Nzuri. Kama wewe ulivyo. Nimekaa nimejifikiria shida kukupata. Nifanyeje? Ndio maana nikakuchukulia Kiswahili. Tunaanza taratibu mara tachi. Unaona eh? Yaani ukishamaliza ile unaingia la 7 umemaliza la 7 nakuletea tachi. Ili tukupate vizuri. Chango mimi kidogo dogo mimi. Sasa ndio kutoka shule, si ndio? Ngoja basi niweke kwenye begi. Hapo ndo kuna kipusa bwana Makoti. Koti limejaa hivi. Unajua nikisema naanza kuonga hela nyingi, shangazi yako atasikia na ataona hela umetoa. Sasa pale maswali ya kuhojiwa nyumbani ndo sitaki. Nene basi kuwa na kuwa na amani. Mimi ndio mjomba wako, kuna mwingine. Wewe hapa ndio shule? Kazi ipo hapa leo, imeingiliwa tena. Disco imeingiliwa. Hivi wewe? Hivi kwani una akili wewe? Nyingi tu mke wangu. Nazo nyingi tu. Na ndio maana nikakufuata tukakaa wote ndani. Usitaki kuniamsha mashetani yangu hapa sasa hivi. Kaka, mimi naona nilifuate wazo la mzima, unajua. Kwa niende tu huko Zanzibar nikafanye kazi. Unajua at least ningeenda huko Zanzibar kufanya kazi. Pengine tungepata maisha mazuri. Mimi sipendi kabisa dadangu uende mjini. Maana wadada wengi sana wakiendaga mjini huaga tunawaona kabisa wanateseka. Mabosi wengi sana wanapenda sana kuwatesa wadada wa kazi. Lakini kaka, kila mtu anakuta na bahati yake. Hivi ya maisha tunaishi hapa ni mazuri? Mimi naomba tu nielewe dadangu. Tambua wewe kipindi wazazi wetu wanafariki, wakikuacha bado mdogo sana walikukabidhi kwangu. Vipi leo uende mjini afu uende ukaharibikiwe? Unajua kabisa kwamba ni mtoto wa kakaangu. Okay. Unanichanganya mimi na mtoto wangu kweli? Hapana, ulikofikia sipo wewe. Wewe mawazo yako ndio yanakutuma. Yule najua kabisa ni mtu fulani kwako na unamheshimu vizuri tu. Ila hapa tulipokutana alikuwa ananiuliza maswali mawili matatu. Kwa hiyo kumbe hata nikikutana naye ndio unamkwepa sasa. Niambie. Ina maana mimi sina macho, si ndio? Kosa langu lipi? Hivyo nafikiri mimi ni chizi Sina macho, sijaona hapa. Sasa nisikilize. Wewe si rijali? Naomba nisikilize. Wewe si mwanaume rijali Hapana. Unataka unichanganye mimi na mtoto wangu? Hapana, hilo mtoto wa kaka yangu hivi kweli? Kabisa. Mke wangu, nisamee kwanza hiyo. Mwanaume aina gani wewe? Ama kweli nimeamini wanaume wote sawa na nyoka. Yaani hata wape maziwa kila siku, lakini bado watatema sumu tu. Samahani mke wangu, kama nimekukosea basi nisamee. Nisamee. Hivi unajua unanikera. Yaani mambo yako unanifanyia. Mwanaume gani usioridhika wewe? Kila unachotaka pesa nakupa, nguo nakununulia, yaani kila unachohitaji nakupa. Leo kwenda kunichanganya mimi na mtoto wangu. Usilie, mimi sijafanya. Sijafanya chochote. Sema nikuta nimesimama naye hapa jamani. Kuna kitu nimefanya jamani. Unakuwa na hasira, unakuwa hizo hasira zako sinisha ukatazaga siku nyingi tu. Uko hasira. Aibu. Wewe unanitia aibu. Hivi watu wanaopita wanaangalia tunachokifanya, mimi nitajisikiaje au jamii inanichukuliaje? Kwa nini uko hivyo
unafariki wewe eh? Nini nifanye? Nikupe kitu gani? Basi nimekuja. Twende nyumbani. Tutayamaliza nyumbani. Mimi na wewe watu wazima tutayamaliza nyumbani, nitakuelezea A to Z. Alafu uone kama mimi nakosa na tunamuita kukaa naye pembeni pale pale. Ndio tunaibisha majirani. Yaani sijapenda alichokifanya mbwa wewe. Mimi wazazi wangu wataniona. Lakini kaka, tunavyoishi vichumba kimoja, mtu na mdogo wake, unajua mpaka watu wanatuhisi vibaya. Mimi ninavyoona, ningeenda huko nikapambana na maisha. Ninapofanya kazi nikipata hela na huko ukipata hela tunaongezea kakaangu. Hata sisi tunapata hata chumba kingine. Dada, usiishi kwa maisha ya watu. Tuishi kwa maisha yetu. Mimi sipendi dadangu uende mjini. Kwa sababu nasikia kabisa huko mjini mabosi siku hizi wanatesa sana wadada wa kazi. Kwa hiyo mimi sipendi dada uende kule alafu mwisho siku ukaja ukaharibikiwa ikawa tatizo kwangu. Tunaona sana wadada wengi wanatoka mjini wanatoka wamenyanyasika, wamefuka, yani wamefubaa. Leo umeenda mjini alafu kaenda ukaharibikiwa. Lakini kaka, unakuta kila mtu ana bahati yake. Sasa nikaenda nikabahatika tukapata na maisha mazuri. Dada, ungekuwa unataka kuolewa hapo sawa. Lakini sio swala la kwenda mjini. Mimi sijapenda. Tukae hapa tupambane. Nalima, tukivuna tutaongeza chumba kingine. Tambua tupo wawili tu, mimi na wewe. Vipi leo mimi nikuone dada yangu nateseka? Tambua mimi nilikabidhiwa wewe kipindi wazazi wetu wanafariki. Wewe ukiwa bado mdogo sana. Afu leo uondoke uniache mimi uende mjini. Dada. Hilo swala ni sawa. Nakuelewa. Ngoja mimi niende kwenye harakati yangu. Nitapambana. Sawa. Nisamehe. Haki ya Mungu tena alikuwa amenisimamisha mwenyewe. Hata ungekuwepo wewe shangazi, si ungesimama. Unasemaje wewe? Ina maana unataka kuniambia yule baba wewe mfahamu? Shangazi, nisamehe. Haumjui? Unamwona kila siku. Unamjua vizuri kwamba mimi ndani yangu ni mtu wangu na unamwona kila siku, lakini ni ujeuri wako tu na kusudi wako uliokuwa nao. Haya, kama umekuita kwa heri ndio nikakuta vile mlivyokaa. Hapana shangazi. Mbona unapenda kunitia aibu wewe mtoto? Mbona unataka nipate minong'ono kwa watu kwamba mimi sikupenda au sikujali kwa sababu ya tabia zako? Wewe ukoje? Shuleni kwenye unaenda huna akili, nguo ufui, yani unaenda ovyo, lakini kwa sababu ya kukimbilia mambo ya watu wazima, mambo makubwa unapenda kuyaparamia tofauti na umri wako. Mbona unapenda kujibebesha mizigo ya dhambi wewe? Yaani shangazi, yaani wewe wakunipiga mimi kweli shangazi? Yaani sio kukupiga, hata kukukana nitakukana mjinga. Wewe shangazi, mimi unipendi. Shangazi wewe unanitesa. Na inawezekana wewe ndio umewaua wazazi wangu. Kendi, unasemaje wewe? Unasikiliza wewe? Mimi kabisa kweli ni mweka kakaangu mimi jamani. Mnamwona mtoto jamani. Mwenyezi Mungu. Kweli mimi kabisa kakaangu wa tumbo moja toka nitoke mshipa wangu. Mimi ni muwe Kendi.
Jamani, kaka na mimi unanisikia wewe uliko? Unasikia kabisa unapona mtoto wenu mloniachia? Hapana, Kendi umenikosea. Mungu. Kaka na mimi unanisikia wewe uliko? Unasikia kabisa unapona mtoto wenu mloniachia? Hapana. Ndugu yangu, kiukweli mimi sielewi nifanye nini, kwa sababu mpaka sasa hivi yule mtoto watu yuko ndani na cha ajabu zaidi wazazi wake wameshaanza kumtafuta. Kinachoniuma mimi na kunisikitisha, baba yake ni mwenyekiti. Rafiki yangu, kama hili swala tayari lishatokea, cha msingi tusubiri usiku ufike, tuchukue ule mwili tukauzike. Ndugu yangu, una uhakika na unachokisema? Kaka, unajua kabisa mimi naogopa kufungwa. Tusije tukafungwa ndugu yangu. Kaka, hapa kijijini mimi ni mwenyeji. Hilo swala niachie mimi. Tutalimaliza tu. Wala usijali. Una uhakika? Hayo tumeachie. Basi kama utanisaidia ndugu yangu, mimi nitakushukuru kweli, nitakushukuru. Usijali, wewe rafiki yangu, lazima nikusaidie. Sitokuacha hivi hivi. Basi sawa. Karibu. Bado mdogo sana afu kuna mawazo mengi. Mawazo ya nini mke wangu? Unajua kila jambo lina wakati wake. Sio unaelewa mke wangu? Punguza mawazo, utajipa pressure. Utajipa pressure ya bure. Alafu hiyo pressure utakuja kupata, utakuja kujilaumu na nafsi yako. Kilichonitoa nyumbani kwangu mpaka kuja kwako ni kitu kidogo sana. Ni kuja kuomba msamaha. Nisamehe kile ulichokiona pale. Najua ndo nafsi yako ilivyokutuma hivyo. Lakini nafsi yangu haiko hivyo unavyofikiria. Siwezi kufanya upumbavu huo unaofikiria kwenye kichwa chako. Kwa mapenzi ni share na wewe afu nikashare na mwanangu. Hapana. Hapana. Kwenye kichwa changu haipo. Ninachokuomba kitu kidogo tu. Naomba unisamehe ili maisha yaendelee. Kuliko kila nikija hapa naona nitakuwa nakuta unanuna tu bila sababu. Sasa ukinuna wewe na mtoto atafanyaje? Tunamwekea mazingira gani? Labda nikuulize hivyo. Hebu niambie mkeo. Tunamweka njia gani yule mtoto? Kwa hiyo unatakaje? Au unasemaje? Asante. Swali lako zuri sana mke wangu. Ndio ninachokupendea.
Nimetoka nyumbani kuja kukuomba msamaha kwa kile ulichokiona pale. Labda kosa langu mimi kumsimamisha yule mtoto pale. Nimekaa nimejifikiria kwangu, nikajua utakuwa unaumia sana ndani ya nafsi yako na moyo wako. Kwa nini ni jambo dogo nikukwaze? Ndio maana nimekuja. Samahani kwa kile ulichokiona, ila hakuna kilichofanyika chochote na sina habari yoyote katika akili yangu kuhusu mambo. Naomba nisamehe. Unahitaji msamaha kutoka kwangu, si ndio? Hilo ndilo linileta. Hakuna kingine zaidi ya ili maisha yaende. Yaani nikusamehe tu kwa vitu ambavyo unajua kabisa hivi ninavyovifanya ni vya kipuuzi. Yaani unafanya mambo bila hata kujifikiria. Umeamua kufanya tu bila kujali. Afu kirahisi tu basi nimekuja hapa naomba msamaha. Hivi kwani unanichukuliaje? Mke wangu, mtu akijua kosa lake lazima akili. Huwezi kuja kukiri kosa kabla hujajua kosa. Hiyo haipo. Hata vitabu vya dini samehe na sabini. Mtu wote anakuja kuomba samahani ni mwenye akili zake timamu. Hawezi mtu akatoka huko akaja kukuomba samahani bila kosa lake. Mimi na wewe mtu mke. Kwa hiyo nikamwombe nani samahani zaidi kuondoa mke wako. Hivi unajua msamaha ni maneno tu kama maneno mengine ya kawaida tu. Kwa sababu unaweza kusema nisamehe, lakini kilichopo ndani ya nafsi yako, kinachoongea ndani ya moyo wako na kwenye akili yako, mimi siwezi kukijua. Sijui. Na nini unakipanga tena kingine kukifanya? Yaani siwezi kukusamehe kifupi. Kwa sababu usielewe akili yako ikoje na ulikuwa unawaza nini. Ni mtu mzima. Fanya mambo ya hekima, ya busara kutokana na utu uzima wako uliokuwa nao. Ili hata watoto wengine na watoto wadogo na jamii nyingine ichukulie mfano kwako, waige mfano wako kwako. Lakini nini unafanya? Mkujizalilisha tu. Sawa. Umeongea neno la busara sana na lenye hekima kweli. Narudi tena pale pale. Naomba mara ya tatu. Nimejijua ninakosa na ndio maana nikaomba samahani. Nimejua nimefanya upumbavu. Ndio maana nimetoka nimekuja kuomba msamaha. Siwezi kwenda kazini kama nimemenyana na wewe. Ndio maana nikasema ninapompitia mzangu kwenda kazini, basi nitaanza kuomba samahani kilichotokea alafu tuende kazini. Hatuwezi kwenda kazini tumerumiana. Hatufanyi kazi. Sasa kama umeona mimi nimefanya tena makosa kuja kukuomba wewe msamaha, narudi tena mara nne nisamehe. Kosa langu mimi kuja tena kukuomba wewe msamaha. Nisamehe. Naweza utakuwa umenielewa vizuri. Basi sawa. Nimekusamehe. Lakini sitaki hivyo vitu vijirudie tena. Sitaki kuona wala kusikia wala kuambiwa. Yaani sihitaji. Nimekusamehe kimoyo safi kabisa. Sawa. Asante kwa hilo. Na ndio maana ninachokupenda sana mke wangu sana. Ni dakika mbele moyo unaupeleka juu, ni dakika mbele moyo unarudisha chini. Sasa sipendi moyo upenda juu, uwe saizi ya kati, tuendelee na maisha. Ili tumtengenezee mazingira mazuri kijana wake. Ili hata wale kuwepo huko waliotangulia wajue kweli mtoto anaishi kwa amani. Ila nakuhusi na mimi mara ya mwisho. Sintomsimamisha tena wala yeye hautonisimamisha. Kama ana shida na mimi nakuja hapa tunakaa watu watatu ili nafsi yako ilizike. Au unalichukuliaje? Sawa, na nitashukuru kama itakuwa hivyo. Na itakuwa ni vizuri zaidi.
Nashukuru mke wangu kwa umenisamehe kwa dhati kutoka katika nafsi yako na moyo wako. Na mimi nasema nashukuru kwa kulipokea. Sintorudia hicho nilichokifanya. Naona mwenye umeupala kama mimi nilivyoupalia, basi shida yangu ndogo tutakusumbua. Kanipe maji ya kunywa ili tuwahi kazi. Maji ya kunywa tu au na chakula? Asa, ni shida yangu maji tu. Kwa sababu nimetembea mpaka kufika hapa. Umeona pakoti lenyewe nimeliweka begani. Mchezo. Basi sawa. Haina shida. I miss you too. Afadhali nimekuona. Leo kuna birthday ya rafiki yangu. Kwa hiyo sindikize. Kwa leo nina shughuli nyingi sana za kufanya jioni. Kwa hiyo sitaweza kukupeleka. Sumba. Kwani una mambo mengi kiasi kama unashinda kunisindikiza kwenye birthday ya rafiki yangu tena kipenzi? Rozana, naomba unielewe na unisikilize kwa makini. Nimekwambia nina mambo mengi ya kufanya siku ya leo, hivyo sitaweza kukusindikiza. Sumba, uko sawa kweli? Eti baba. Mimi niko sawa, ila tutaonana kesho. Sumba. Sumba. Shangazi, nilikuwa nahitaji kujua vifo vya wazazi wangu ilikuwaje, maana vilikuwa vya ghafla sana shangazi. Shangazi, naomba uniambie, mbona unakaa kimya? Umenifanya nimemkumbuka kakaangu. Tausi yangu pia. Shangazi, mbona uongei? Naomba uniambie, mimi naumia shangazi, kujiona niko yatima shangazi. Unajua naumia kiasi gani shangazi? Najua wewe nakuchukulia kama mamangu aliyebaki katika hii dunia. Lakini nahitaji kujua vifo vya wazazi wangu wote wawili. Walipotea ghafla shangazi kwenye ulimwengu. Kwa nini umeondoka mapema na kuniacha shangazi? Wewe ndo kama mama yangu na baba yangu aliyobaki kwa sasa. Lakini na uchungu moyoni mwangu. Naishi kila siku nikifikiria shangazi, najiona mimi nimebaki sina wazazi wote wawili. Japo wewe ndo umebaki kwa upande wangu na kunisimamia kila kitu. Lakini bado kuna vitu navikosa kabisa toka wazazi wangu wameondoka wote wawili shangazi. Naomba uniambie na kuomba tafadhali shangazi. Naomba kama ni uongo. Muda mwingine huwa siamini. Kama kweli kakaangu yupo duniani. Na wifi yangu pia. Wifi yangu kipenzi. Alikuwa ni zaidi ya rafiki. Ni kama dadangu. Kwani shangazi, wazazi wangu walikuwa na bifu au na wadui na mtu yoyote yule? Kiukweli hapana. Kakangu alikuwa ni mnyenyekevu, mstaarabu, mtiifu kwa kila mmoja. Na sijawahi kusikia hata siku moja akigombana na mtu. Lakini kipo wifi yangu ambaye ni mama yako.
ni kama mtu ambaye alienda kulala. Shangazi, Na kuamka tena. naumia shangazi. Shangazi. Pia hata kakaangu naye. Kaka alilalamika kichwa tu asubuhi kidogo, na mimi nasikia kichwa kinaniuma. Nikamwambia usijali, labda tu uchovu, lakini hata dakika ikufika na aliniacha. Ndio maana nakwambia siamini mpaka leo. Vifo vyao vinanitia mashakani, nashindwa kuelewa ni kwa nini wamekufa hivi. Si bora hata ningeugusa, kwamba nikajua kweli nimeugusa, lakini sivyo. Ila usijali, niite kila majina ambayo unahitaji kuniita, nitaitika. Swani binti yangu, wewe ndio jicho langu. Na hata kaka alisema, na sijui kwa nini alikuwa anaongea haya maneno, kwamba nikutunze. Kwamba hajafariki, alisema kwamba